komenti za mashabiki baada ya Simba, baada ya mchezo wa kirafiki wa Simba dhidi ya JKT ambao ulisha kwa goli 2-0. Ja kaandika, ndo mliambiwa TANESCO wakate umeme, tunashukuru umerudi ubaya ubwela. Na mwingine ameandika, nimefurahi kumuona kapteni wetu Boko. Mwingine anasema, ukiona ahua kaziba sikio tu jua wameumia, like zake hapa. Na wengine akasema, huyu ahua ni mtu na nusu, goal moja leo na assist moja. Mwingine akasema, my dear brothers and sisters, in this life is all about Jesus Christ and powerful spirit. Naam. Okay, mwingine anasema, waambie Migogoro FC tumeshinda tena bwana. Sasa mimi na wewe hatujui Migogoro FC ni akina nani, lakini mwingine akasema, huyo Chemalone kila mechi yumo hata apumziki. Na vicheko kidogo vya emoji, bila penalty hatutoboi. Amecomment anasema, itoshe kuambia majirani na timu zingine kuwa bado tunafungika, waje tu uwanjani kutufunga. Mwingine akaandika ubaya ubwela, emoji za moto kidogo. Mwingine, kuna bomu linatengenezwa mitaa ya Msimbazi, likija kulipuka watu wataficha nyuso zao. Haya, mkifungwa hamsemi matokeo. Dade Kikolo Wizard, okay. Mwingine anasema slide na okay. Mwingine anasema timu kubwa, mbona tunacheza mechi nzuri kama hizo bila kuonyesha? Jamani, kweli wana Simba tumekubaliana msimu huu watufungwe hata mechi za kirafiki. Wow, timu ya maisha yangu. Mwingine akaandika, mbona ushindi mdogo na huwa lazima kufanya yake kwa timu kubwa. Mwingine akasema, na fly kumuona El Captain uwanjani tena. Big love mkubwa to Simba fans, you will always have a home in our heart. Na wanamzungumzia John Boko. Na mwingine akasema, awa MVP wa game. Mwingine akasema, sasa mbona umeme mlikata kisa mechi ya kirafiki tu? Jamani. Mwingine akasema, watu wakimwona huwa wanatetemeka, kutokufungwa hata goli lolote kunanifurahisha sana. Ni makosa kidogo ya kiwandishi. Na mwingine akasema, mwanangu huyu Lindi. Okay. Mwingine akasema, sema mmetunyima uondo halo, yani nyie nao hata mkicheza na bodaboda wekeni live tumuone Debola na Wesu anavyo. Anasema, ngoma tunakupenda sana, ila tuache kwanza tupumzike. Mwingine akasema, miamba hii hapa JKT yamepata kipimo sahihi hatimaye. Okay, ubwela kabisa yani. Sasa mwingine akasema, kinachonifurahisha kwa Simba mpya, haturuhusu kufungwa. Mwingine akaandika, mnyama ili sakata la Kagoma kama lina ukweli, huu ni utoto unaotumiza sana mashabiki. Hii kama ina ukweli, basi hapo ni ishara tosha kwamba huenda hapo pakawa na mamluki kutoka upande wa pili. Mwingine akaandika akasema, nani kafunga, mbona hamsemi? Huu moto wa huwa na ateba. Okay, tunashukuru kama hakuna majeraha yaliyopatikana. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbeya Online TV, hizi ni komenti tu chache ambazo watu wameandika mara baada ya Simba Sports Club kushinda goli 2-0 dhidi ya JKT. Naam, tuandikie nawe komenti zako, ni komenti yako ni ipi na usha nini maoni yako juu ya Simba Sports Club, lakini pia juu ya JKT. Unazungumziaje juu ya Ohua na unazungumzia nini juu ya Ateba? Na baadhi ya watu wengine wameenda mbali kusema kwamba liko bomu linakwenda kulipuka Msimbazi, na wengine wamezungumzia kwa habari ya masuala ama changamoto za kiusajili. Wewe la kwako ni lipi? Tuandikie tupate kujua maoni yako. Karibu sana.